Bunge, tumefika mwisho wa maswali yenu kwa serikali. Na sasa nilete matangazo tulionayo hapa. Tuanze na matangazo ya wageni walioko hapa bungeni. Kwanza ni wageni waliopo jukwaa la speaker. Tunao wageni watano ambao ni wageni wangu kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, ambao ni Dr. Alphonse Chandika ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hospitali hii. Karibu sana. Ameongozana na Dr. Jacinta Fexi ambaye ni daktari bingwa wa macho. Karibu sana. Yupo pia Dr. Alex Kimambo ambaye ni daktari bingwa wa kinywa. Karibu sana. Yupo pia Dr. George Dilunga ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Karibu sana. Yupo pia Dr. Ernest Masanja ambaye ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Karibu sana. Yupo pia ndugu Jeremia Mbwambo ambaye ni msemaji wa hospitali. Karibu sana. Yupo pia ndugu Francisca Gilo ambaye ni muuguzi. Asanteni sana. Waheshimiwa bunge, wageni wetu hawa kama mlivyoambiwa wanatoka hospitali ya Benjamin Mkapa na walikuwa wakitoa huduma kwenye viwanja hivi vya bunge kwa maana ya kupima watumishi wa bunge lakini pia na waheshimiwa bunge. Kwa hiyo kwa niaba yenu ni washukuru kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuzitambua afya za waheshimiwa bunge. Na pia kwa sababu hospitali ambayo mnatoa huduma ni hospitali ya rufaa, huduma mnazotoa kwa Watanzania wote ambao ni wapiga kura wetu, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Ikiwa ni pamoja na kuishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao umewekeza pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Benjamin Mkapa. Vijana hawa wanafanya kazi nzuri. Lakini pia waheshimiwa wabunge, pale hospitali yetu hii kubwa ya Mkapa wametengeneza utaratibu mzuri kabisa. Waheshimiwa wabunge ambao wanaenda kutibiwa pale wametengenezewa eneo lao maalum kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mheshimiwa, ukifika tu pale wewe uliza hiyo sehemu uelekezwe. Huna haja ya kumtafuta naibu waziri wa afya wala waziri wa afya wala sijui nani unampigia simu. Usiwe na wasiwasi. Vijana wako kwa ajili ya kazi hiyo ya kuwahudumia waheshimiwa bunge pamoja na wananchi wote wa nchi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia kwa ubunifu huo wa kuweka sehemu maalum kwa ajili ya viongozi waweze kupata huduma. Si kwa ajili ya upendeleo lakini ili wafanye haraka zaidi kwenda kuwahudumia wananchi ambao wanawahudumia. Tunao wageni wengi.